Wilfred Kimitei amenyakua ushindi katika mbio za mita 10,000 kwenye mashindano ya polisi wa magereza yaliyong'oa nanga hii leo katika uwanja wa Nyayo. Kimitei ambaye pia ni bingwa wa mbio za mama wa taifa aliandikisha muda wa dakika 29.26. Peter Emase alichukua nafasi ya pili naye Frederick Moranga akamaliza watatu. Katika fainali ya mita 5,000 upande wa kinadada, Nancy Nzisa aliibuka mshindi alipofika kwenye utepe baada ya dakika 16.25. Catherine Siokau alimaliza wa pili naye Valentine Kibi akaridhika na nafasi ya tatu. Anajulikana kama Nzisa, anapiga kumaliza akiwakilisha